chani sawa na kitu maua. Kuna kunyauka na kupotea kabisa. Mimi ni kilio, ni kama sita maisha ya bana mjomba, maisha ni kujiwachilia, ni kutokujiingiza kwenye stresi. Maisha ni kujiamini na kukubaliana. Madamu usikate tamaa, pambana, pambana ndio. Fanya kazi. Kwa sababu ameandika si fanya kazi na asile. Asile. Sio kazi mpaka uajiriwe. Hata ya kwako mwenyewe. Unaona? Maka vijana sikuishi. Na washanga. Mnataka eti mpaka mahera yale ya kumwagiwa. Ya bila cha kufanya kazi hujafuja jasho, uwe na migorofa, uwe na magari ya kisasa. Atari. Fanya ni kazi. Mshu ni haraka. Wangapi vijana wenzenu walikwepo, wamepata mipesa, wamepata. Alafu mapema hata wajafaidi. Hatuko nao. Hatuko nao kwa sababu ya haraka. Ndio maana mimi nikaweka hiki hapa kakupumzika. Nikitoka na kuja hapa napata maka hivyo kukanda ni kuni vijojozi vyenu mnawasha vijojozi. Sijui ni feni. Feni. Iho ya artificial hiyo. Ngoro ndi original. Ndio nataka. Ndio hewa hapo mekaa. Ndio maana kaa hapa. Nikiwa nataka kuongea na kupanga mawasho mengine hapa. Nikitaka kujipumzisha nipate ka kinywaji ka laini hapa. Nikitaka na wajukuu zangu sijui hapa. Unaona? Lakini mjomba. Karibu sana. Bwana mimi nimekaa muda mrefu sana. Lakini nataka ni kuage hapa niondoke. Mimi ni pikiuta utakuepo labda utaondoka kesho. Hapana, nawahi. Tunajua tena kazi zetu hizi mjomba. Kazi zetu hizi mdogo mdogo tunajitafuta. Umeona? Kwa hiyo nataka nitoke hapa niwahi. Nikakamilishe kazi zangu. Unaona linalounguruma huko? Nimeweka bafundi wa mbao. Nilikuwa na miti yangu ni ndio napasua mbao. Ile nimelipa ni vibali, nimelipa kila kitu, ndio hilo linaunguruma. Nimekaa hapa napumzika na simamia na rudi. Una miti yako huko nyuma? Nona. Sasa kweli mjomba. Sasa tunaacha naje sasa mjomba. Kafu kafu. Mjomba. Unajua tunapoona vijana mpo na sisi tunafurahi. Ninyi ndio forward sawa shee. Shee akishindwa kupita kwenye matope forward. Kwenye gari kuna forward na sisi wa shee forward vijana. Kwa sababu vijana ndio wenye nguvu nyingi. Uongo uongo. Kweli. Sasa Sawa. Tatizo umezeeka sana. Maisha. Mapambano. Kwani ni wale? Mimi namba 2. Namba 2. Sasa mjomba. Kuache hapo. Sasa kwali wewe unaona. Unajua maisha haga. Lazima kuwekea kambolea. Mbolea sa watu wasima ni chochote afu nendo napata kazi tu. Unapata kazi. Vizuri nawekelea tumbolea ndio maana kidogo angalau kana nawili mifereji ya ovyo ovyo. Hamuna. Shika basi asubuhi. Shika mimi naondoka mimi. Sasa hivi kufanya kapo. Kapo. Unamaanisha nini? Niambie hiyo sima gani? Mzee, sumeniomba hiyo ya. Kwani hela ukinipa ikiwa nyoka kama wewe ulivyonyoka, hivyo ulivyonyoka, ukanipa hivi kwa heshima hivi. Kuna ubaya gani mpaka usikero ukafanya hivi? Mjomba, lakini sumeniomba nimekusaidia. Serikali ni benki yetu ya taifa, benki kuu. Inasema
Musigunje sarafu. Sarafu. Musigunje noti. Musitumie vizuri. Kwa sababu kuepusha gharama na matumizi bora. Mbona wenzetu huko nje dola chabo ikikupi na nyoka tupiti. Sisi kwani tunaleta je unaiomba hela upate unafanya kazi. Ukijebe tunaisarau na kunje kunje. Njomba nimekusaidia nina hiyo hiyo tu. Mimi nataka mtu unanisaidia kwa roho ndio nyoka na hela ina nyoka unaikunje kwa adabu hivi. Haya lete basi nikupe hilo. Nipe nikupe. Usirudie sababu nimekosa. Nipe ni leo nikupe ni roho ni nyoka. Nani nakupe? Njomba. Uwe na heshima na hela. Unanipokea nini njomba hapo hela yenyewe umechukua? Lazima tunyoroshe. Lazima tusaidiane ni serikali na maelezo ya viongozi. Hela itunze. Unaitafuta kwa jasho. Umeipata na kunje kunje. Nipe nikupe roho nyoka hapa. Wewe ndio wale anayechukua kuku, anaenda kumuusa pete hela, anamweka miguu juu kichwa chini. Ana mteja wakati naenda kumpa hela, baada ya kumshika kwa heshima naenda kumpa hela. Na wewe sawa. Kona adabu ni hela. Basi njomba moja nikuaje. Haya. Baadaye tuna na kingi. Haya baadaye. Tujane wasipini. Heshima. Kwisha kabisa finish kabisa. British Airways. Istanbul. Czechoslovakia. Amsterdam.